tulikuwa tunasikia gavana wenu akisema kuna mwingine anaitwa Mulmulwa mahali fulani hapa na hana kazi. Lakini mimi nataka niseme hivi, bwana Mulmulwa atatafutiwa kazi, lakini awache kupinga miradi ya serikali. Lazima akome. Akome kazi, sio ati kwenda kuzuia sewage system isijenge. Hiyo sio kazi. Ama ni aje? Hiyo ni upuzi. Kama anataka atafute kazi, na tutamtafutia, tutamsaidia kutafuta kazi, lakini sio kazi ya kupinga miradi ya serikali. Huyo Mulmulwa atajichunge sana.